Na mtazamaji wangu, uongozi wa serikali ya awamu ya 7 unaozidi kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan unazidi kupitia changamoto kubwa kutokana na hatua ya hivi punde, kwani inaonekana wazi hakuna kuaminika kwa viongozi walioko serikalini, hasa viongozi wa serikali ya awamu ya 7 na viongozi wakuu kutoka katika chama cha CCM. Pia mtazamaji wangu, kwa kutokuachiwa huru kwa wanaharakati walioweza kukamatwa akiwemo Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na baadhi ya raia waliokuwa wakipinga na kukosoa serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, walioweza kutoweka katika hali ya njia tatanishi hadi leo hii. Hivi sasa inazidi kudhihirisha wazi kwamba hizi ndizo baadhi ya sababu zinazozidi kuchangia Watanzania kutokuwa tayari kwa maridhiano ya mwaka 2026, ijapokuwa uongozi wa serikali awamu ya 7 umeweza kutoa nia ya kufanya maridhiano kati yao na uongozi ama kati yao na wananchi wa Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Naam, mtazamaji wangu, kama nilivyoweza kukufahamisha awali, kutokana na kutoaminika kwa serikali ya awamu ya 6, awamu ya 7 inayozidi kuongozwa na viongozi wa CCM inazidi kuchangia pakubwa Watanzania kutokuwa tayari kwa maridhiano. Vile hoja ya pili niliyokuwa nimeweza kuitanguliza kwa ajili ya kutoachiliwa huru kwa wanaharakati na wanaozidi kupinga uongozi huo. Hivi sasa Watanzania wengi hawana imani kabisa na uongozi ulioko madarakani kufanya maridhiano kati yao na vijana Gen Z na baadhi ya vyama pinzani, hasa chama Chadema, ijapokuwa chama Chadema kimeweza kutupilia mbali na kutokuwa tayari kushiriki maridhiano. Vile mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba katika maandamano yaliyoweza kufanyika mwaka ulioweza kupita, vijana Gen Z walikuwa wakipendekeza katiba mpya iweze kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania, jambo sawia na alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya viongozi hao mwanaharakati Mheshimiwa Humphrey Polepole kukamatwa na kiongozi mkuu wa chama pinzani Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu kukamatwa. Hivyo basi idadi kubwa ya Watanzania hivi sasa wanaamini kwamba bila katiba mpya hakutakuwa na maridhiano yote yale. Pia bila kwa kuachiwa huru kwa wanaharakati na wale wote waliokuwa wakipinga na kukosoa serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, moja kwa moja hakutakuwepo na maridhiano katika Jamhuri ya Tanzania. Vile mtazamaji wangu, kuna uchaguzi unaodaiwa kuwa wa huru na haki, uchaguzi ulioweza kupita. Hivi sasa Tanzania wengi wanadai kwamba uchaguzi huo haukuweza kuwa huru na haki kwa njia yoyote ile. Hakuna yoyote yule ataweza kuamini matokeo yaliyoweza kupeperushwa na kutangazwa, ikibaini ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kushinda uchaguzi huo kwa asilimia ama kwa kiwango cha 98, jambo ambalo wengi waliweza kulikataa. Ila inafahamika kwamba uchaguzi huo haukuweza kuwa huru na haki kama jinsi ambavyo mamilioni ya Watanzania walikuwa wakitarajia. Kiongozi mkuu wa chama Chadema, mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, angeweza kuwepo katika debe la kuwania kiti cha urais, jambo ambalo halikuweza kufanikiwa, na sote tunafahamu mbinu na mpango aliokuwa nao Mheshimiwa Tundu Lissu uliweza kuvutia maelfu na mamilioni ya wananchi wa Tanzania, kwani kabla ya kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuweka hadharani kwamba katika nafasi ya urais angependa aweze kushindana yeye pamoja na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hii iliweza kuwa na maana ya kwamba vyama vyote pinzani katika Jamhuri ya Tanzania visingeweza kukubali kuchukua fomu za urais, bali waweze kuungana na chama Chadema ili kupambana na chama cha CCM ili kufanikisha kile ambacho reforms wa Tanzania wengi walikuwa wapo tayari ziweze kufanyika kwa Jamhuri mpya Tanzania iweze kupatikana kuongozwa na chama kipya na sio chama cha CCM. Ijapokuwa sote tunafahamu kwamba
Kiongozi kama Mheshimiwa Humphrey Polepole kutoka chama cha CCM na hata mchungaji Josephat Gwajima kutoka katika chama cha CCM waliweza kufahamisha Watanzania ya kwamba kipindi na wakati ambapo chama cha CCM kitaweza kumpa fomu za urais Rais Mama Samia Suluhu Hassan, itakuwa mwanzo wa mgawanyiko katika Jamhuri ya Tanzania na hata ndani ya chama cha CCM, kwani baadhi ya viongozi wakuu waliweza kufahamu kwamba kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kukabidhiwa fomu za urais, basi itakuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo watu walikuwa wakitarajia yeye kutokuwa rais, kwani uongozi wake ulipoweza kuanzia katika nafasi za juu ni kipindi na wakati ambapo Rais John Pombe Magufuli aliweza kuaga dunia na kulazimika kuchukua nafasi hiyo, ila hakuweza kuchaguliwa na mwananchi yeyote yule wa Tanzania, jambo ambalo linazidi kubaini jinsi gani ambavyo uchaguzi ulioweza kupita uliweza kuwa na utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa mamlaka na ngazi hizo za juu kubaki chini ya chama cha CCM, na ndipo ambapo tunazidi kushuhudia viongozi kama kina Mheshimiwa Tundu Lissu kukumbwa na kesi za uhaini, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kukiri na kuweka hadharani ya kwamba hakuweza kuwa na njia wala mbinu yoyote ile ya uhaini katika taifa la Tanzania, bali yale yote yanayozidi kumkumba hivi sasa ni kutokana na siasa chafu zinazozidi kufanywa na viongozi wakuu wa chama cha CCM. Na mtazamaji wangu wa Amini Usiamini, hivi sasa maelfu na mamilioni ya vijana Gen Z na Watanzania wote kwa ujumla wameweza kuamini baada ya maridhiano yanayozidi kupangwa mwaka 2026 kukataliwa na vijana hawa Gen Z pamoja na maelfu na mamilioni ya Watanzania kwa ujumla, wakiona wazi kwamba yale yatakayokuwa yakipangwa na yaweze kufanyika ama kufanikishwa kwa maridhiano yataweza kuwa ni mambo ambayo yataweza kufaidi pakubwa viongozi walioko madarakani, huku maelfu ya vijana Gen Z walioweza kuaga dunia katika maandamano yaliyoweza kupita, baadhi yao walioweza kupata majeraha katika maandamano yaliyoweza kupita wataweza kubaki bila kupata haki, majonzi yakiendelea kusalia kwa familia na jamaa wao karibu. Na ndipo ambapo pendekezo hili ya kwamba kuweze kuwa na maridhiano mwaka 2026 yameweza kutupiliwa mbali na kukataliwa, jambo ambalo linazidi kukumbusha uongozi wa serikali ya awamu 7 jinsi gani ambavyo mamilioni ya Watanzania hawapo tayari kwa kila kile wanachozidi kukifanya, hasa kutokana na utumiaji wa nguvu kupita kiasi ulioweza kushuhudiwa mwaka 2025 katika Jamhuri ya Tanzania. Je, mtazamaji wangu wa mtazamo wako ni upi? Upo tayari kwa maridhiano yaweze kufanyika? Iwapo upo tayari, tuachie maoni yako, na pia iwapo haupo tayari kwa maridhiano hayo yaweze kufanyika, ni vyema kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa ni vyema uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa usisahau kulike na kushare video zetu. Bye bye until the next video.